Welcome back to your official weekend starter. Courtesy of DJ Rajiz, you've been listening to a special playlist by our next guest, and he goes by the name Kala Moto. Before introducing, Y254 channel on Twitter, Y254 underscore channel on Instagram, and Y254 on Facebook is the way to reach us. Hashtag is Y in the morning. Hashtag is Hip Hop Thursday. And I'm your main man. It's Barry Moore on every social media platform. So Kala Moto is bringing the rap game back. Is bringing the boom bap rap back. Karimu sana, Sani. Your camera is number 4. Yeah. Kama kuna kitu nimekosea, kama kuna kitu sijajazia, your chance is this. Look them straight into the eyes and tell them who Kala Moto is. Kala Moto ni Mkenya. Mm-hmm. Kala Moto ni msanii, Kala Moto ni binadamu. Mm-hmm. Kala Moto ni mwanamume. Yeah. Mm-hmm. Hivyo ndo wanasema. Kala Moto ni hip hop. Yeah. Kala Moto ni hip hop. Yeah. Karibu sana kwenye Wine the Morning. Thank it's you. Been a long time coming. Tulikuwa na Kevu Cake for supper hivi akatuambia uko katika album yake. The statement, yeah. The song you did with Long John and Kevu Cake for supper, we've been playing it. So my fans wakasema huyu jamaa tunataka kumuona sana, and thank you very much for coming finally. So where pia album yako ina come? Yeah, album iko online tayari kila platform actually, kuanzia Spotify, Amazon, kote kwa iTunes, Billboard. Lakini hard copies zitakuwa zinapatikana kuanzia tarehe 19. I'll be launching the album Muse Club hapo kwenye Nairobi Rhapsody. Ijumaa. Yeah. All right. So watu wa turn up kabisa? Yeah, watu wa turn up kwa sababu pia nitakuwa nasindikizwa na marapa kibao, the likes kama kina Kevo, watakuwa wananifungulia jukwaa Kevo, K4s, RIC wa huko fulani, Nafsi Huru, watu kama kina Omslo, watu kama kina Oxide, unajua marapa kibao watakuwa wananifungulia kwa sababu ni watu ambao wana appreciate hip hop ya Swahili na pia boom bap. All right. Yeah. Na kuna malipo katika kwenye gate? Ah, ni free, nafanya free tu ya. Nataka right, kila mtu more information wa kufuata katika mtandao wa kijamii. Waambie venye watakupata katika mtandao. Twitter ni _kivuti moto, _moto. Hiyo ni Twitter. Facebook ni Kala Moto Kiumbe, alafu na Instagram ni Kala Moto Kiumbe zikiwa zimeshikana. Alright, kwa wale wasanii ambao umemention katika list yako, I can tell kuna criteria. Ama sijui ni mimi kujijazia. Kuna criteria ambao umetumia, ni some type of artist, ni some type of rappers, ni watu ambao wanafanya sound fulani. Yeah. Am I right to say so? Yeah, inakaa hivyo, sound fulani, ambao ni sound ambao ilikuwa toka zamani. I'm talking about 92s mpaka the late 2010s, unajua, ambao ilikuwa ni Swahili hip hop. Back in the days, people used to rock in Swahili in these countries three, Tanzania, Kenya, na Uganda. So, uko ndo pia nataka watu warudi. Si lazima, sio sheria neno langu, but what I mean ni kwamba siwezi kufanya vitu ambavyo vipo kwenye trend, maybe kwa sababu nataka kufanya ikae tu, nabidi nikubali kufanya kama vile walivyofanya generations zingine kabla yangu. Unaona? Ndio sound ambao waipo. Alright. Mara nyingi watu hufuata trend kukeep up na views katika YouTube, kukeep up na likes katika Instagram, na kuchase pesa na kiki sometimes. Alright, so hizi si motivation zako kabisa? Mimi na maisha tofauti na muziki. Yeah, my professional binafsi yangu, hairuhusu nifanye kiki. Hainiruhusu nifanye kitu ambacho kitanikosea heshima. Kwa mfano, mimi ni tuseme, nikisema nafanya kiki sahi miaka 32, I make sense na kama mtu wa miaka 21, 21, unaona? Alafu ingine pia sifanye muziki ambao utachezwa tu baada mwezi mmoja, miezi miwili potee. Tupo kwenye ile mentality ya na IQ ya kujiambia kwamba tunafanya muziki hata miaka 20 na ukuja, bado tunaweza kubeng na hizo vitu, unaona? Alafu kichengeo ni kwamba being that trainee wa undercover Navy, ukiangalia unatoa ngoma ambayo inakosa maadili na heshima, alafu upo kikazi kule umekaa na wenzako wanakushangaa sana. Haikai kwa mazingira yangu. Sehemu unaotokea, the society inaozunguka. Yani haijai kuninspire. All right, so maybe you can shed some light into that other life that you live. Unaweza tuambia what is your career apart from rap? I'm in the Kenyan team of karate. Kenyan team of karate. Yeah. So do you train other people as I well? I train other people. All right. Do you train special agencies, special forces in CHI in Kenya? Yeah. All right. So you train them. Yeah. And do you train normal citizens as well? Yeah. Pia nina classes zangu Kiembeni, Mombasa town, na pia Kisauni.
ambao kuinspire vijana waache madawa kulevya, mm-hmm. wawe kwenye positive line. Alright. Yeah. Wanawake wanapitia vitu nyingi sana when it comes to security and assault na vitu kama hivyo. Yeah. Are you supporting them to get some self defense skills? Yeah, kuna project fulani nilikuwa nafanya Kilifi, mm-hmm. inaitwa Mkingi Mwanamke, kwa sababu ndo mama yako, ndo mm-hmm. Mungu wako wa pili, mm-hmm. ambao alikuwa anafanya na Shiroji. Shiroji ni one of the pioneers wa graffiti mm-hmm. hii Kenya. Mm-hmm. So ilikuwa ni idea ya kufundisha wamama na pia kufundisha wanawake ambao wameanza kukua, unajua, mm-hmm. ili waweze kujilinda na pia wasichukuliwe poa na watu kama bodaboda na watu kama wengine vile. Deep, my friend. Yeah. Kalamoto on Why in the Morning on Hip Hop Thursday, exclusively you get an insight to his other side, which is not rap. Keep your requests coming, keep your questions coming on Y254 channel on Twitter, Y254_channel on Instagram, and Y254 on Facebook. So another thing, yeah. Kalamoto, the people you mentioned, yeah. Some of them si kama wewe. Si no, nani? Like the list of guys that you mentioned. MCs, yeah. Si kama wewe, sa zingine wataku feel the pressure of kufuata kiki na kuchase the money, yeah? So what, how do you view them when you see them sometimes getting off that boom bap rap, getting off that that traditional hip hop sound? Ni marafiki zangu, we're good, tunaongea. Unajua, ukienda ukiwa unasoma Nairobi University, mm-hmm. haimaanishi sote tusome hapo. Wengine wanaweza toka akafuata college zingine wakasoma pia. Mm-hmm. That's how music is. Mm-hmm. Mimi naamini kwamba kila kitu kina sababu yake. Ukiona anafanya vile, labda mwenyewe amefikiria hiyo ndio kitu kizuri cha kufanya. Mm-hmm. Na we good, kwa sababu kama ulikuwa unaweza kufanya real hip hop, mm-hmm. na lafitokee ufanye I'm not saying that trap is not real. Mm-hmm. I'm not saying that watu wasinikote vibaya. Mm-hmm. Lakini the content ndani yake waipo, unajua. Siwezi tu kadaika nne nikakuchezea masikio ili mradi ucheze tu. Sawa, utachezesha wengine, lakini pia kuna watu wengine kama watu wazima, I got my parents, wewe na mzazi wako, na wale ambao wanatazama nchi na wazazi wao. Kuna wale mavu ambao waendaji hata klabu. Kuna watu ambao hata hawapendi kubeng kwenye klabu. Wanataka kusikiza muziki. Sasa wale watakuwa wanapewa muziki na nani isipokuwa sisi ambao hatufanyishi hizo za train. So kila mtu ana niche yake. Kila mtu, mimi wanasema soko ni kubwa katika hii industry. Imagine hata kitu ambacho unaona kina thamani. Kwa mfano, unajua kwamba kinyesi kina thamani kubwa, ndio maana watu wanafunga mlango kwenye vioo. Sababu watu wanahofia mtu anaweza kuja iba hata kile kinyesi ambao ni mavi. So kila kitu katika hii industry huwa ina sababu yake. So mimi nawapenda pia, napenda ni vijana. Unajua trap zimeanza kuja kwenye 4 generation of rap in Kenya. Lakini sisi watu wa 3rd generation, labda pia baadhi yetu tuli inspire 4th generation. Unaona? Maybe, unajua, kwa sababu 3rd generation yetu ya hip hop ni watu kama kina Sisi Kaka, unajua, kina Kevo, Calligraph, Folkto, unajua. Sasa labda baadhi yetu pia tuli inspire vijana wa 4th generation ambao wanafanya hizi trending kick na hype nyingi kwenye hiyo society. Safi kabisa, you wouldn't have said it better. Casey, hashtag Casey is the name of the album. Yeah. Why the title Casey? It's quite an aggressive name. Si aggressive actually. Ni neno la Kiswahili na pia ni neno la Kimijikenda. Mimi ni Mkenya, I'm a Kenyan citizen, na mimi ni Mswahili, unaona. Na napenda kufunza Swahili, unajua. So Casey ni jina langu binafsi pia. Mimi naitwa Casey, that's my real name. Yeah, Casey. So hiyo ni kesi, hilo ndio jina ambalo nilipewa nilipozaliwa. Hizi juma zimekuja baada ya, unajua, tunaingia kwenye dini pia, tunakuwa na hiyo mambo na ID, una majina sijui manne vitu kama hivyo. So Casey, that's my name. Alafu pia Casey ni kwa sababu gani hii album imesheheni Swahili hip hop. Na kwenye kizazi cha sasa hii, karne ya 21, watu wameamini kwamba lugha ya kutumika ama pia muziki wa kutumika ni wa Kiingereza. Na mimi naamini kwamba Kiswahili ni lugha ya taifa kwenye nchi hii ya Kenya. So kama Kiswahili ni lugha ya taifa, na maana watu wengi ni wanasikiza Kiswahili kuliko Kiingereza. Kiingereza kinasikizwa na mababi na watu wa uptown, tunalijua hilo. So inakuwa kesi kwa nini amekuja na Kiswahili ujamaa. 1-2 ni kesi kwa sababu kila track ukisikia pale ndani, kolabu za Tanzania, za hapa Kenya, ukimaliza kusikiza hiyo track unakuwa na kesi ya kujiuliza ujamaa alikuwa anafikiria nini. Hii akili yake alitoa akaipeleka
sayari gani katika hii dunia ili mradi andike madude ama madongo kama haya. Mm-hmm. So inakuwa na kesi hiyo. Ingine pia Kenya wamependa kuniandikia hilo jina sana, controversial MC based in Mombasa, controversial. So the word controversial huwa sijawahi. Nishawahi kusiku moja kwenda TV moja fulani, wanapenda kutengeza gazeti, wanapenda kuniandika hivyo. Nikauliza mbona mnaniita controversial MC? Wakanikumbusha kwamba nyuma walipokuwa wameuliwa, wanauliwa hawa mashehe nini, niliwahi kutoa ngoma fulani ambayo niliwahi kufuatwa kwenye TV, nikataa kushikwa nipelekwe polisi. Lakini ikabidi upigiwe shua, sikuwahi kuingizwa kizimbani. So wakanambia tukio lile tuliamua kukuita controversial MC. Yani uko kama, yani wewe Juliani unajua una hiyo, yani unaongea tu jalaji unajua. Basi nikasema fresh, sasa kumbe ni kesi pia. So ndo kesi album yenyewe. So after is vitu vyote, but kesi the album. Yeah, kesi the album. How many tracks on the album? 15 tu. 15 tu. Yeah. All right, how many released so far? Released actually, unajua kuna track ziliwahi kutoka kabla kesi kama Msafiri amba ama kabla kama Ikenda kenda nimba na wake jamaa wake Ishaka kala mashaka nani ule kama zile zipo ndani ya album unaona. Yeah, hizo ndo zimetolewa, alafu pia kuna nyingine itatoka tu baada ya watu wameshaanza kusikiza lyrics kwanza, kununua hizo hard copies. Video zitatoka kibao, lakini so far ni hizo mbili ambazo zina video nje. Alright, yes. Ukianza kufanya rap, I guess, in 2012? Professional. Hamna. Tumeanza kurap toka 2006, bro. Kutoka 2006? Yeah, 2006. Right. 2007 ndo tunaanza kupata title in this country. 2007? Kipinda kuna online, sasa mkua wanaokusikiza ni watu ambao walikuwa wananunua tapes na kusikiza radio. Kusikiza radio. Yeah. That was leading to my next question, by the way. From Wanze 2006 hadi 2019. Yeah. Transition gani umona kama streaming site? Unona mzi, it's a good time to be an artist right now, ama 2006 was the time? Siwezi sema kusabu wakati huo, hatuwezi sema 2006 sababu kuregesha kwenye swali lako ni kwamba the third generation of hip-hop in this country, wengi wao walianza kama ma freestylers, walianza kama watu wa ma battles. I remember those times watu wakirock jukwaa za wapi, unajua kina Calligraph, kina unajua Virusi, au hiyo ndo third generation yetu, kina Vudusela, watu walikuwa wanafanya ma freestyle tu pale wapi, wakati kina Bass ndo wana hip hop kipindi kile. So atakuwa hizo ma streaming nini, alikuwa sio story ya kuongelea. Ilikuwa ni watu wanauza mixtapes za mitaani nini. Wakati huo mimi pia nasoma, niko zangu mabiashara masomo yangu Mombasa na Tanzania. So I use also to do the same thing, freestyle, ma rap nini. Tulikuja kuanza kutokea kuchipukia miaka 2010, 2009 to 2010 hapo. Na hapo ndo sote hapo, Kaka Sungura, sijui Kamkala Moto, sijui Kevo, sijui Calligraph. Hapo ndo tumeanza kujua hii ni show, hii ndo hela, hii unalipwa, hii umezingua, hii ndo video, unatoa like, unatoa temanini. So it's a learning process. Yeah. Sasa ni process huwa tunakuwa nao. Lakini hiyo, yani tuseme hiyo 2010, 11, 12 ndo kidogo imekuwa na matunda mazuri, 13, 14. Kibaya zaidi ni kwamba tunapoelekea au matunda yamekuwa majani, kumaanisha kwamba watu wanabidi kufanya vitu vingine ambavyo vinakuwa vya kiajabu sana mpaka uhalisia wa muziki wenyewe pia au kai sawa. Watu wana support vitu ambavyo hakuna, wanataka trending na kicks. Mtu yuko busy sana kuangalia nchi za jirani, kuwa hata ana comment poster za msanii wa nchi ya jirani kuliko msanii wa nchi yake ambaye ametoa kazi mpya, unajua. Watu wakaanza kuacha kusupport wasanii wao nyumbani binafsi, kuanzia kwa vyombo vya habari. Jamii na vita vyombo kwa sababu watu wanaviosha. So kuanzia kwa vyombo vya habari, wasanii, presenters mpaka mashabiki, wakawa wote wako kwenye gora moja. Wanapenda mziki ambao wanauona na wanausikia. Hawawezi kutafuta tena mziki mzuri. Hiyo ikatupeleka kiasi cha kuwa wazazi wetu siku hizi wanaamini kwamba mziki unarudi kule ulipotokea wa uhuni. Unaona, kwa mfano sahii mimi siwezi watch TV tena na babangu na mamangu. I mean na watoto unajua, na familia. So siwezi kaa nikaangalia TV. Inafika muda mwingine naona vitu kama naona pornography kwenye TV. Na mimi katika jamii yangu siwezi kubali mtoto wangu inspired na vitu kama vile. Na iko so televised zaidi ambayo inanishtua mimi na program zake. So inabidi kama siangalii ile nitaangalia nini? Ina maana ile content nimepoteza. What am I supposed to do?
inabidi niamue bado ku encourage vijana wengine wafanye muziki ambao ni mzuri kwa sababu bado wako good listeners pale nje, bado wako watu wanaojiheshimu na wanataka muziki wenye mahadhi mazuri na elimu. And you're representing for them to the fullest, to the max. Casey is the name of the album. Yeah. Please, I'll always remind you, Casey is the name of the album. 19th Pale Muse, Rhapsody. Utakuwa na wasanii wengine, watakuwa na wewe. Kibao sana. As you launch this hard copy officially. Yeah. All right, so do you think, najua hii ni swali opinion sana, okay. But do you think this is the time to release hard copies of an album when you have all these streaming sites? Actually, unajua mimi nikianza mziki, watu walikuwa, yani sehemu ambao yani watu ambao mimi na hakika walikuwa mashabiki wangu wa kwanza kabisa. Sikushangaza paka sasa nadhani hawana simu. Ama hata hawajui TV ni nini. Yaani hapa niko tu kwa sababu ya wale watu wanaotazama the urban, the social nini. Yaani watu ambao kidogo wameingia ingia skuli. Sisi hatuimbii watu ambao wamesoma peke yake. Ni citizen wote wa Kenya, ni 43 tribes. Kuna watu paka sasa bado wako illiterate. 42 million hivi. Yeah. Kuna watu hawajasoma, kuna watu wanaishi sehemu ambao hata network haishiki. Lakini kumbe radio fulani inashika, ama labda hata hard copy inaweza mfikia, unajua? Na ama labda anangoja paka ndugu yake aje town hapa. Oh, basi ukifika huko nipatie album ya Kalamoto niletee. So kuna hizo sasa. So naamini wengi sana tupo kwenye social media nini. Na ndio maana bado kuna hizo Apples, iTunes, kuna hizo Amazon, Spotify, kuna Boomplay, Mikito, ipo album hapo, unaona? So wale watu wa pale wataangalia, watasikiza album pale, watadownload, watanunua album pale. Lakini wale ambao hawawezi kufika mitandaoni, unajua, vitu hawawezi kumiliki masimu, vitu kama hivyo, tabidi tuwafuate wale wale pia mitaani, unaona? Kwa sababu baada ya album yenyewe ndani ya wiki mbili nilikuwa naenda kama rural areas kama 10 za Mombasa. Naanzia Mombasa kwanza alafu ndo nirudi tena huku juu ambazo sehemu ambazo naamua kufanya tukio wazi bure, watu wanakuja na wasainishia album kwa kuwa najua itawasaidia miaka 10 na ukuja. Alright. Yeah. Thank you very much. You're maximizing. Una make sure injili imefika kila mahali. Kabisa. Alright. So another question. Since we accept the title controversial rapper. Yeah. Sasa zingine najua unaweza kuwa studio umerekodi. Ushaiambiwa na wale watu ambao uko nao studio wakakuambia easy lyrics umeka hapa zitakuletea shida? Sijaambiwa kwa sababu naenda pale kama mimi. Na mimi napenda kuwa mimi. Umimi ni muhimu sana katika maisha. Ona kama wewe ni wewe. Huwezi kubali kuvaa. Huwezi kuvaa, huwezi kubali kuvaa kama Timmy That. So wewe ni wewe. Unaona? Haizi niambia hivyo kwa tunaheshimiana. Nimekuja kikazi. Nimekuja kufanya kazi zangu pale. Nikitoka natoka mimi. So hata akiniambia hanisaidii chochote kwa sababu mimi nimetoka akili, nimetoka nyumbani nikiamua naandika hizo vitu. Na hakuna kitu kinaitwa controversial. We all define something ambao hakuna. Why? Kuna freedom of speech in this country. Si tuko chini ya uhuru. Si tuna uhuru. Si yupo rais aleta uhuru. So tupo huru. So upo huru. So haina haja uwe mwoga kama kunguru. You just need to be free. Upo huru, hakuna haja uwe mwoga kama kunguru. Just be free. Sasa naamua kufanya kitu ambacho nakipenda mimi mwenyewe. All right. So we are about to play a game. I hope leo utakuja utatulia kidogo tucheze a game. Are you ready for a game? Sawa, ina noma. Ina noma. It's called word at first word. I'll be throwing a word at you. Alafu utaniambia the first thing that pops into your head. You know? So the first word is always Nairobi. River Road. River Road. Yeah. All right, Mombasa. Kisauni. Hip hop. Freestyle. Fashion. Jeans. So you always rock them jeans. Yeah, napenda jeans. Unapenda jeans sana. Yeah. DJ. Scratching. Scratching. Yeah. Kim Kardashian. Work. Cardi B. Noisa. Yeah. All right. Khaligraph Jones. Rapper, not an MC. All right, a Basku Buff. Rapper, MC, entertainer, educator. The last one, but not least, Kalamoto. A human being. Yeah. That is the motto you live by. Yeah, mi ni binadamu. All right, Kalamoto, as an MC, as a super MC, always kuja hapa bila kutuangusha.
hata 8 bars peke yake. DJ Rajiz, sijui kama utani support utafutie kabumba beat, as he finds a beat, social media watakupata namna gani ndio tuendelee kusambaza injili? Social media ni Kaa la Moto Kiumbe, that's Facebook. Instagram ni Kaa la Moto Kiumbe. Twitter ni Kaa_moto. Yeah, YouTube ni Kaa la Moto. All right. Yeah. So utatupatia buzz kiasi, yeah. Alafu you'll perform your latest track. Alafu utakumbusha watu wakuje Muse on the 19th and what's happening on the 19th. All right. So producer ananiambia pia tuko na buzz kiasi. Tuko na Rate the Bar, kuna segment inaitwa Rate the Bar. We are bringing it back since we have an amazing gentleman like Kaa la Moto. But first, before we play Rate the Bar, DJ Rajiz, tuko na kitu, eh? Yeah. All right, let's do this. Supported by DJ Rajiz, Kaa la Moto, exclusively on Wine in the Morning on Hip Hop Thursday. Let's get a taste of Boom Bap Rap. Yeah. Yeah. Sauti iko juu ama mimi ndo sabu? Sauti. Punguze. Si ama tu unataka kusikiza beat? Down on it. Yeah. All right. Mic. Ongeza kidogo. All right. Yes. Punguze kidogo. Ongeza kidogo tu. Yeah. Safi sio? Yeah. That's Kaa la Moto live in one in the morning spot by DJ Rajiz. Yeah. 18 sio? Kumbukumbu ikumbukwe, bado tupo hai, tuliacha pombe, squeeze the maji na divai. Mimi waki hakai, wape hai, wambe tupo culture zaidi ya Masai na fry. Vina jua mlima na nipo hai, natazama chini, naona madogo wakijidai. Game imechange kisa mabosi wana maslai, wanaumiliki wanapata fursa za kuwa lahai, sika type. Sito wauliza mbona mkomai, hivi hamshangai, mbona kwa miaka nyimbo azikai. Na iso haswa soza Mombasa tupaka nai, wajazi wamekufa na bado nye mnaniuliza why. Mashabiki nasikia uko injo na tudai, walipona tu wandiki wakaguria na inai. Sana adhiki nasikia mziki pesa haizai, ses nyingi nasikia ndo ziliwa kantai. Hivi wa sisi wangapi walipa bai, ona walonyuka kwa magospel na matai. Bambu kolo na mjukuu wa Masai, form ni gani? Tupo kansani na pastalai. Kizazi cha mkolona anatoka na tema yai, anatoka mila mbona zakaya zivai. Hawa kujua majani ndo geuza maji chai, sana falbe wao alegeuza mtumwa wa Dubai. Hey, hivi tatajika tukiondoka na tudai, ata saulika kama kibantu na shungwai. Story zipo mitani kaza dogi na pai, pai dogi siachi kitu hata ni kibaki mwai walai. Kaa la Moto, killing it, supported by DJ Rajiz hapo hapo. Something really stood out for me. Kuna wasanii ambao wametoka secular, kaenda gospel. Yeah. Normally gani? Nah, naweza regesha hii. Unaweza regesha tu hii, ni ya kuperform. Kitu ni kwamba hakuna normally gani, unajua. Ni kama Yesu ndo amewashikia muda huo. Yaani miaka yote kama 30 ameishi kwamba amjui Yesu, alafu ghafla Yesu amekuja ghafla. Sisi tunangoja Yesu arudi. Baadhi ya watu wanangoja superstars, tunangoja Yesu. So Yesu amerudi kwake, lakini ndio ameona kwamba aanze kufanya gospel na kiti wakati ni uongo. Kama wewe unapenda dini, wewe ni dini tayari tosha. Unaona? Haisaidii kwamba miaka yote unatuimbia uhuni ama miaka yote unatuimbia aina flani ya mziki, alafu ghafla unakurupuka tu unaanza kuimba gospel. Lakini ujanja kumbe wanao jamani, kwamba wanaona labda gospel industry wana make it vizuri. Watu kama kina Will Power wanaweza vua shati kwenye kanisa alafu wakatrend dunia nzima. So wanaamini kwamba pia wakiwa marapa wazuri wanaweza pia wakaamua kufanya vitu kama vile wakatrend, lakini sio sawa. Sio sawa kwa sababu aina haja ufake ndo uweze ku make it in this industry, unaona. Lakini pia ni sawa kwa sababu gani? Kuokoka ni sawa. Kama ameokoka kikweli mtu na ni rapper na anafanya muziki bado mzuri, it's okay. Lakini asichukue injili kama mwavuli wake. Asitumie injili kama mwavuli ya kufanyia mabaya yake. Yaani ajifanya yeye ni mwinjili, kumbe akija huku ni muinjili hii, unajua. You had it straight from the main man himself, Kaa la Moto. We are about to play Rate the Bar. Ini game ya mwisho sasa. Yeah. I love food to perform your latest track off the album. So let's rate some bars.
if we have them, why